Katika tukio la kihistoria kwa taifa la Burkina Faso, Rais Ibrahim Traore amezindua kiwanda cha kwanza cha kutengeneza simu janja nchini humo, hatua inayolenga kuimarisha uhuru wa kiteknolojia na kukuza uchumi wa ndani. Kiwanda hiki kilichopo katika mji mkuu wa Ouagadougou kinatarajiwa kuwa chachu ya maendeleo katika sekta ya teknolojia na kutoa ajira kwa maelfu ya wananchi. Rais Traore ameweka wazi dhamira yake ya kuifanya Burkina Faso kuwa taifa linalojitegemea kiteknolojia. Katika hotuba yake wakati wa uzinduzi wa kiwanda hicho, alisisitiza umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya teknolojia ili kuondokana na utegemezi wa bidhaa za kigeni na kukuza uchumi wa taifa hilo. Tunataka kuona Burkina Faso inajitegemea kiteknolojia na kiuchumi, alisema Rais Traore. Kiwanda hiki kinatarajiwa kuzalisha simu janja zinazokidhi mahitaji ya soko la ndani na la kikanda. Mbali na kuongeza ajira kwa maelfu ya wananchi, mradi huu unalenga kuhamasisha utafiti na maendeleo katika sekta ya teknolojia na mawasiliano nchini Burkina Faso. Kwa mujibu wa waziri wa mpito wa mabadiliko ya kidijitali Bi Aminata Zabo Saben, kiwanda hiki ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuimarisha sekta ya teknolojia na kuhakikisha kuwa taifa linaweza kushindana katika soko la kimataifa. Ingawa uzinduzi wa kiwanda hiki ni hatua kubwa, bado kuna changamoto zinazokabili sekta ya teknolojia nchini Burkina Faso. Hizi ni pamoja na upatikanaji wa malighafi, uhaba wa wataalamu wa teknolojia na miundombinu duni. Hata hivyo, serikali imeahidi kushughulikia changamoto hizi kwa kuwekeza katika elimu na mafunzo ya teknolojia, kuboresha miundombinu na kuvutia wawekezaji wa ndani na wa kimataifa. Uzinduzi wa kiwanda cha kwanza cha simu janja nchini Burkina Faso ni ushahidi wa dhamira ya Rais Ibrahim Traore ya kuifanya nchi hiyo kuwa na uhuru wa kiteknolojia. Hatua hii inaashiria mwanzo wa enzi mpya ya maendeleo ya teknolojia na uchumi kwa taifa hilo.